Zikiendelea kubuni mikakati ya kukabiliana na janga la corona, kaunti ya Machakos imepokea viyeyuzi kutoka kwa kampuni ya Kenya Breweries zitakazosaidia wahudumu wa afya wa kaunti hiyo kuepuka virusi hivyo. Waziri wa afya katika kaunti ya Machakos, Daktari Vincent Kituku, ameomba wasalamaria wema kujitokeza kwenye kaunti mbalimbali na kusaidia ili kuweza kukabiliana na virusi hivi vya corona. Kampuni ya Kenya Breweries imetuletea dhamini wao wa hand sanitizers, na kinyume na hapo zamani, hii sanitizer imewekwa kwa chupa kidogo, ile 100 ml. Na hii ni chupa mzuri sana, sana sana katupatia wahudumu wetu wa afya, madaktari, nurses, wale wengine. Ndio wakimeza kuona mgonjwa mmoja kwa anaweza weka hii sanitizer kwa mfuko, asanitize, aweke kwa mfuko, aendeone mgonjwa mwingine, asanitize, aweke kwa mfuko, na itasaidia sana sababu zile zingine package ni kubwa sana, yes, tosha kwa mfuko. Lakini tunataka kutoa mwito kwa wakaaji wa Machakos County, hata wale wenye hawaishi Machakos. Tuko na uhaba wa sanitizers, tuko na uhaba wa masks. So ningetaka kuapeal kwa well wishers, wale ambao wako na standardized sanitizers watusaidie, na hata masks ili tuweze kuenforce. Especially wale watu wa kule kwetu mashinani, wanavaa masks ambazo zimefikisha standards, kwa sababu ya kukosa, hawana means ya kupata sanitizers, hawana means ya kupata masks. Tunaomba wananchi wetu waendelee ku keep distance. Na wale ambao wako na shida ya pombe, natoa onyo. Ni kama utahama hii county ama uende ukakae kwa nyumba kama tumekufungia quarantine ya lazima. Ukipata unatumia vileo, tunakuweka kwa quarantine ya lazima. Na yetu itakuwa ya 21 days, tutakuweka mpaka siku ile COVID itaisha. Na bila shaka mtazamaji.